Eh, babe mazi. Eh, nimekaa hivi jo nikakumbuka ile time tulimita mazi. Nakumbuka pale chini ya mti. Nakumbuka pia ukiniambia tiwezi ingia box ya dereva taxi bana. Bana. Cheki sai. Ngu mimi. Mimi nilikwambia it will end in tears. By the way, babe. Mhm. Nafurahia sana vile ile project yangu ime go through. Juu sai tutaweza ku make mapesa, unacheki? Hebu nikumbushe project gani? Si unakumbuka nikikwambia kuna ile job nitaitwa juu ya kwenda Nakuru mazi. Mhm. Mazee unajua sasa nafaa ku left leo. Kwani ni group? Asi group, yani nafaa kuondoka leo ndo kesho. Oh. Kesho tu left tuende Nakuru hiyo project, unacheki? Yeah. So mimi nitakumiss sana. Mm-hmm. You take good care of yourself. You too. Na si unajua kama kawaida. Mhm. Mm? Be intact, unacheki? Hadi nirudi, si unajua? Mm. Eh, so for your upkeep, wacha nikuachika kitu kadogo juu ndio. Yeah. Nisipate huku umeomba hadi chumvi bana. Uchome picha hadi kwa majirani juu ni aje. Ati. E, alafu juu usiangalie ndo usijue kitita changu. So like ai, see. Na wewe. Kitita chako itakuwa, kitita changu. E, ni sawa lakini. Hii si itakuwa enough. Nitajaribu kumanage. Ayo ni enough babe mazezi. Unajua si ati kuna mjuni ati anagula pesa sijui nini. Mm. So keep yourself safe. Hadi nirudi sawa. So wacha mimi ni left. Niende, ndo tupatane na wasi, tupangane kuhusu kesho, sindio? Sawa. Eh, unajua, hii safari naenda juu yako na mimi. Naenda kutafuta pesa. Like vile walisema mwanaume bila pesa, ni kama mwanasiasa bila mistari ya kuambia wapigaji kura. Hii, sasa, no, basi, sasa, so, uh-huh. Be safe, jieke fiti, na adi nirudi, sawa. So. Siwe pia. Mm. Takumish. I'll miss you too much, my love. Eh? Oh yeah, Ella. So come through. Eh, sai sai. Poa fiti. Ingia. Baby, baby. Yeah, ingia. Jose, missed you. Missed you too. Baby, like me, you miss. Me pia. Wa, wow, sikwambia. Mm-hmm. Nimepatana na msimu fiti wa taxi. Kwenda ja kulipisha. Ah, amenilipisha lakini amenilipisha fare. So sasa liko na maji kwanza. Fiti. Alafu kunaendeleaje huko sasa? Hey, manzi. Eh? Hata siongee. Acha nikupe tu maji wewe ukunywe. Kwanza na leo ni mimi na mali down to down. Sile wao. Sile maji ni tosha nini? Hey, imetosha gai. Kwani nakunywa tunatoshaji? Hai, hata mtoto kunywa mingi kukuliko. Ni yako clean the throat. Oh, ni nini? Sasa, ni kupiga lugha. Sina jua mimi na ule mse. Piga lugha. Unaka sexy. Hey, thanks. Hiyo. Tunaran. Tunaran. Kwanza unajua ni tunaran ndaji hapa hapa. Sawa. Hebu kidogo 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 kidogo. Kidogo nini? Na huyu jamaa inakanta muosha. Tamuosha? Kwani? Iki tu mimi ndapeleka kwangu unaonaje? Nasifanye hivyo mbio mbio teketeke. Ah, nataka ningolewe. Hawezi kwa nini unaogopa si that way ni? Toko na cheza hivyo hivyo akitoka. Mimi si kufutashikwa. Ai, mimi ni yule mzee bazenga. Anapigwa si wote wawili ama na risasi. Mbele za mbafu, alamshanaje baile? Alamshanaje baile? Wacha tusionge yo story. Unaka nini kwake, eh? Kujia bazenga. Sasa unajua sasa na wewe. Eh. Akunaga, sasa lazima nikae hapo juu hapo kwa kuna studio nini wewe? Na inaka utakuwa nipigia masupply, eh? Ati masupply. Akikutopataa unanipatia kapani. Hey, kwani tunaenda 10-10%? Sawa, basi unanipatia tu so. Eh, robi ama wanitoa nini? Yes, services. Kwani unakuja mgeni tena? Relax na come. Ange kwa na watu wananifuata nyuma singe kwa nimemado. Ai si wangoje na come. Bana. Bana. Bana jo. Ni nini? Mimi relax kidogo tu. Sana relax nini? Kwani umeanza kunitreat kama ni jirani huko? Hapana. Yaani nikikwambia ugoje uwezi ugoje. Niongojee kwangu. Nyumba yenye mimi ulipa. Hapo acha kukuuliza umekamia.
Naji leo una maswali mingi hivyo. Haina wewe babe nini? Usiniambie kama hapo ni maswali. Mazee leo umeamua kukuwa romantic nini? Hii si kawaida yako jo, lakini nyasaya jo ukonya jo. Sasa nikiwa romantic ni shida, nisipokuwa romantic ni shida unataka. Haya basi endeleza romantic wako, niletee maji kwanza. Na ikiwezekana upige mira kwa change color. Hey, bana rakija ndangu kapa. Si kuru. Mimi nija kukuta nayo. Alafu venye leo unajifanya romantic. Si ungepiga kamera kwa hivi jo hiyo maji change color ikuwe kisoda bana. Wish neza. Acha za ovyo, leta maji. Leo ume leo umeamuaje jo? Sikenyo. Acha niendeleze. Hauta make. Mbona sita make? Sasa by the way baby, unacheki kuna leo nimepata by the way customer ameweza. Hii kijana fulani hapo juu. Hebu kwanza tulia. Ulikuwa uende mkamit na ule msee. Hiyo bizna, sasa nimeambiwa amenipigia simu akaniambia kuna vile tutaenda leo. Sasa tuko tutoke leo maisa yake, unaona? So amenipigia akaniambia kuna vile leo aita make so tutaenda kesho. Unaona? Alafu leo sasa unacheza. Mungu naye ni nani? Nimekaa pale base. Hii juu nikaona msika amekuja. Ukikaangalia kwa umbali kana kaka safari. Lakini juu vile amefika, msia ameweza. Tumebonga naye ni aje. Nikakaa nikamdrop place yenye alikuwa anaenda. Alafu juu mimi na mimi ni nani? Mimi nikarudi. Alafu sasa akaniachia namba. Unaona? Sasa amepatia namba nini? Si ameniachia namba. Unajua ni first time kukamia mtaa. Unaona? So yeye ameniambia akimaliza shughuli atanipigia. Ah, maybe ile alikuwa. Alafu tena unaongea na mbiumbi songe tu. Si, ni kufurahia jo. Ah, sasa ukifurahia ndo una. Eh, amenilipa ni vile amenilipa fiti, so mimi niko excited mazi, unaona? By the way, acha niangalie uenda ikawa by the way amenipigia akapata sipatikani jo. Eh, bana, si unacheki. Acha nimpigie, jo alikuwa ameniambia atanipigia nimrudishe, unaona? So acha nimpigie nimuulize ako wapi mazi. Huyu ni customer wa kwanza, nataka ga impression ya kwanza ikuwe positive. Hai wewe na wewe kama labda jamaliza shughuli zake. Si unacheki missed call babe mazi. Acha nimpigie. Unajua nini mnaona anga pesa bio. Amjuangi vile mtu ana struggle kupata hiyo pesa. Kwani kunaendaje? Kwa nini? Hii namba. Ai. Babe. Kwani mzee wako kwa jirani? Kwa nini? Mimi napiga namba na sikii nani hapa kwa jirani na shangaa iPhone ni gani? Ati kwa jirani. Utangulini kasike masauti kutoka. Ngoja kwanza wewe. Unajua mimi nataka kucheze pesa bana. Dola lazima tucheze mazi. Badala. Ai. Kwani mzee? Mbona mzee ndio alikuwa anakaa hapa kwa jirani nini? Hebu ngoja kwanza, nimekumbuka kitu. Nini? Cheki, wacha nichukue ile bahasha yangu. Nafaa kupeleka hiyo application kwa ile kampuni nyingine. Unajua msee utaka kutry kila mahali mazi. Huwezi jua laki yako inaanguka wapi. Unacheki. Acha nitafute hiyo bahasha. Ama unacheki. Sina kuchukulia. Hapana, niliseti mahali huwezi iona wewe. Hai mazee babe, mimi nakwambia hiyo ikigo through. Hai wewe huwezi jua. Kwanza nakupeleka Dubai ukapiga ka shopping hapa mazi. Wewe kwanza unaona vile hii nywele inakaa. Eh bana, naona inakaa vibaya, kuna vile nabaki nimechoma picha. Kwani hiyo bahasha iko wapi by the way? Alafu babe nikuulize. Ni hii kitu iko hapa mazee, sikuiachi hapa. Acha nayo. Ni nini inakaa ki portrait mazee? Wewe acha nayo. Ama umeniletea portrait ya Sergio Ramos hapa. Ya pana hoja ni confirm. Kuja acha nayo. Acha nione. Acha ni saa nyingine mtu ujiangalia surprise nini. Buda. Nezelezea bro. Sasa nani amekuambia ueleze? Ni ufala gani hizi buda? Bro, mimi sikujua ni kwako. Wallahi. Buda. Acha. Roka. Acha. Beb. Mazi sko serious bana. Buda. We buda. Una jondo umeleta yufala yote wewe. Buda, hiki tu ni serious. So,
Tumrush kwanza wasi alafu kesi baadaye manzi. Una ni serious bana. Ini serious mse. Enyewe ni kweli. Tumpeleke wasi kesi baadaye. Unajua sijamalizana na yeye. Buda, tuna. Tuna hii story baadaye. Msimamishe bana.